Hey, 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 it's Brian Rea. Oh, well, you need me to come Bali. Me and I go in Bali. Me to come Bali. Jackie, big up, yeah. Ni marangapi umeumizwa rohoni. Na uliza kweli ni marangapi umeshushwa imani. Umeumizwa rohoni. Ni marangapi umeshushwa imani. Pengine kazi yako imekuwa kero. Pengine familia yako imekuwa mzigo. Imani yako umeweka wapi? Imani yako umeweka wapi? Wapi, wapi? Daddy, Yesu. Daddy, Yesu. Nionyeshe njia. Nionyeshe njia. Duniani tunaye mmoja atakaye suluhisha matatizo yetu. Oh, duniani tunaye mmoja atakaye suluhisha matatizo yetu. Oh, ukianguka atakuinua. Oh, ukiteleza atakuonyesha njia. Sana wangu unatoka wapi? Sana wangu unatoka wapi? Wapi, wapi? Daddy, Yesu. Daddy, Yesu. Nionyeshe njia. Nionyeshe njia. Nitainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu utatoka wapi? Honi wengi wanataka upo, lakini ninajua upo. Wanasema Yesu hayupo, mimi ninajua upo. Nina imani. Nina imani. Nasema sote tuwe na imani. Nionyeshe njia.